katika kaunti hii ya Turkana. Tunataka tushirikiane na tumesema kama viongozi wa Nore ya kuwa vijana wetu wale hawapati nafasi kwenda university, tunataka wote wajiunge na vyuo vya teknolojia. Na pia katika hizo vyuo tuko na pia chuo cha MTC, kwa sababu mimi naelewa Turkana hii vizuri. Na mara mingi wakati serikali ya kaunti ya Turkana inaajiri wafanyikazi, haijapata wafanyikazi kutoka hapa, wale wa Turkana wenyewe, kwa sababu ya ile kutokwenda kwa hiyo shule za teknolojia na pia MTC. Mimi nataka kuwaomba hivi, tukitaka Turkana hii ipige hatua kwa muda mfupi, Mheshimiwa MCA, katika budget ya Turkana wekeni pesa ya kusponsor watoto kwenda MTC. Na nyinyi wazazi wa hapa Lokitar, msikie, kuna miradi na programs za serikali ambazo lazima tusitumie kama wana Kenya vile sehemu zingine wanatumia. Masomo ya TVET hakuna gharama, mzazi unalipia, mtoto akiadmitiwa. Na hii lazima mufanye kitu inaitwa affirmative action, bwana DG. The Office of Education must be in the forefront to help these students apply KUPS, because that is the only way they will be assured of the 30,000 bursary and also the loans from our education loans board, so that these children in Turkana can compete with the children of the rest of Kenya. Ndio miaka zijazo, wakati serikali ya kaunti ya Turkana na ajiri iko na wafanyikazi ya kutosha kutoka humu Turkana, tuanze kuajiri tu 30% kutoka nje vile kaunti zingine zinafanya. Hii maneno ya wafugaji hii ya kufunguzana na ng'ombe ya 5,000, you must leave it in the 21st century. Lazima tukubaliane na nyinyi. Na ndio unaona sasa Mheshimiwa MC hapa anasema